Kwenda wapi? Kwetu. Are you serious? Una, yes, una, wacha, I'm serious. Wacha mchezo pwana. Ulipi nyumba, uleti chakula. Nani? Wewe. We, kwani wewe unafikiri hii wakati kani unaniambia? Si unajua nilikuwa kazini na nilikuwa naleta chakula. Kwako ndio kuna corona peke yako. Jirani yangu hapa alikula kuku jana. Juzi walikula nyama. Wewe saa yote una kwetu saa sote sukuma. Wewe unaongea na mna hakuna chakula. Unajisikia vile unaongea wewe? Nimechoka na ujinga yako. Ati hiyo ni ujinga na unajua nilifutwa kazi. Kuwa kama mwanaume. Kwani mimi ni nini? Enga, enga, Pepi, enga. Enga. Hello. Unaenda ukweli? Haka kama mama kanapanga na mna gani haka? What is wrong with you? Enga. Aya, anaenda ukweli. Kataruti tu, kataruti tu. Hakuna jita kataruti. Wee ngoja utaona kakeruti. Njaa ndio itakafukusa huko. Ngoja utaona. Eh? Unaona unafikiri ni mchezo. Ngakoa? Ah, eh. Sijakuja mambo mbiki mambo ya kusungumusa. Sikia. Unafanya nini? Sikia. Nini? Wee nini? Nimesinga kujalipa nyumba. Sinitano. How many months hujalipa nyumba? Sinitano peke yake. Miezi tano. Sindio na sinusuona chua hini mambo. Mina kulisa. Nairobi, Nairobi nani anakaa nyumba bila kulipa? Pana wewe si unaelewa hii ni mambo ya corona pana. Sasa inatoa wapi? Na nilifutwa kazi. Eh, wewe kila kitu corona. Ukiambiwa lipa nyumba corona. Si unajua nilifutwa kazi pana. Eh, kufutwa kazi kwani ni mbaya? Watu wangapi wamefutwa kazi na bado nalipa nyumba? Ah wewe acha pana. Makoa, let me tell you. Wewe ni caretaker na hata sijui unakuja kufanya nini hapa. Unakuja kufunga nyumba kwa nini? Mwenye hizi nyumba ndio mimi ni caretaker. Yes. Mwenye nyumba amesema wekelea money. Put money where the money belongs. Wacha mchezo pwana. Hapa uwezi funga. Mako unajua wacha ni kuambie. Hapa uwezi funga. Naona unanisoea wacha nitoe barakoa. Ati barakoa. Na nisimame mbali na wewe. Wacha. I'm telling you, Makoa. Wewe wacha mchezo pwana. Makoa. Usinilete. Makoa. Usin... Nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Nimekuambia namna hii. Hii nyumba ukai tena. Ah, mimi nitakaa. Na nyumba nani? Nitaka wewe si nimekwambia wewe ni kiateka. Mwenye nyumba na wewe ni kiateka tu, kiateka. Eh, ndio ni kiateka. Wekelea pesa hapa nimpeleke mwenyewe. Ah, acha kunisumbua pana. Kwenda huko. Wewe unashinda kuita mtu kiateka. Hii nyumba kama unafunga, nifungie ndani. Siwezi kufunga. Ndio. Ni sawa. Kama unataka kuna mna hiyo. Kama. Wewe. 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 Bado nafikiri mimi nacheza na wewe. Hello, wewe. Wewe. Wacha mchezo wewe. Ukipata pesa nitakuja kufungua. Wewe uko sasa. Unashinda hapa. Kwenda huko. Enda. Wewe. Fungua hii mlango pana. Wacha mchezo pana. Haka kama mtu kanakuanga na mnakana na nikakiateka tu peke yake. Hamuna hata huruma. Nyinyi watu wa aina gani pana? Hii wakati wa corona hata una huruma unakuja kunifungia mlango. Wewe. Kuja ufu. Na kana kameenda. Mama yangu wewe. Kameenda. Aya. Ni ukweli kameenda. Aya.